kujitambulisha, mimi ni wawishu na huyu mwenzangu ni wa kwanza. Na kwa kee tuko sisi wengi wengi hapa, tunapenda kumshukuru. Labda inatumia nafasi mimi kwa sababu mimi nimepata nafasi, lakini labda na wenzangu pia walitamani kufanya hiki ambacho nimekifanya. Ila dada yetu sisi tunampenda, amekuwa kama mama wakati mwingine mwingi tu, amekuwa pamoja na sisi kwa mazingira yote. Sisi nikaelezea mmoja mmoja, lakini tumetambua umuhimu wake. Basi hebu igeuze hiyo zawadi watu waione, geuza maandishi, maandishi, nataka maandishi. Anasema hakuna maneno ya kutosha katika kamusi ambayo yanaweza kueleza upendo wetu kwako. Wewe ndiye dada bora katika ulimwengu huu. Tunaweza kukuita dada, lakini mioyoni mwetu tunakuita mama. Dada yetu, wewe ni baraka kuu maishani kwetu. Tunakupenda sana. Na wameweka picha yako, harafu walioitengeneza picha na hichi kidude wameweka ramani ya Afrika, kwa maana hiyo wewe ni mama Afrika. Thank you. Lakini dada, machozi ya furaha yanamtoka. Anasema hata kama unaolewa, tumekula mali, mali tumekula wito. Warudi sasa. Thank you. Ndipo akachukua tuzo ya mwanamke wa Afrika, akalia kwa uchungu, akapita katikati yao, akaenda zake kuketi.